Ewe, nasikia njaa, we. Ye, na mimi. Kwaza leo inafuwa kwa juti ya nani kupika? Si kawaida ni wa msoa napika leo. Ye, di anapika? Si ni mimi ulipika jana. Juzi ni wewe ulipika. Saa hila hata sijui kama tutashiba. Unajoka uga venye ni kado. Acha ugoona. Hai. Ona. Iunga inaisha aje. Aka tutashiba zuri kwe. Saa si tutaongezea. Si tuongezea unga inaisha ya nini. Si tuteuwe jamaa kwa fomu tuwe tupike sisi wali. Saa tunamtoa aje. Uwe jamaa siya alitoa mwiko peke yake. Si kununua hapana sikatai unga tuinunua sisi watatu si ndio sasa tunamtoa aje sasa si alileta mwiko sasa si lazima tupike na mwiko tunaweza pika na kuni aje sasa wewe uko na wewe si ulileta sufuria mimi nileta sufuria kwanza uko nayo hapa basi unaona si uko na sufuria hapa wewe tu jamaa kwa form tumwambie ajikate sasa sikatai mimi nilitoa sufuria yeye akatoa mwiko na kibiriti ni yako na unga tukanunua sisi wote hakuna venye naweza itikie sana sasa unga tutamgawia yake kwa mkono aende nayo basi na hiyo mwiko yake sisi tubaki tupike nayo tunatumia kuni kupika by the way juu aka kaunga ni kadogo lazima tumtoanishe utafu tu jamaa hamso eh buda Acha ni umama. Sasa hiyo ni kazi gani umeanza? Sasa hata yeye si unaona. Hata akakauka kanatoshana. Kama uga venye kanatoshana. Sasa tulikuwa na hivi. Si ndio tunavaa tuvike hata kama ni manyeni tutaongeza at least. Hiyo hiyo inaleta magonjwa sasa. Hii magonjwa inaleta. Wao wanataka kukula tukiwa tatu aje. Unataka kukufa ukiwa mdogo ugonjeke. Ile ujinga mko nayo. Sasa mnataka wachani ujinga pale. Msi tulinunua unga pamoja mnataka ndio tunasema sio itusaidia na mwiko wewe utaenda tu na mwiko yako si tuko na sufuria hapa na tuko na kibiriti tunaweza pika hata na kuni si lazima tutumie mwiko si lazima tutumie mwiko mbona acha ni ujinga wasi tufanye hivi mtawanya nikazirika na hii site haitakalika hapana hii unga tunagawana kila mtu anaenda akapika kama umpatie sasa kifanisha mara tatu itatosana aje mbona weka mkono weka mkono acha ujinga mimi ndiye yuko wale hapana acha ni ukuja tu Ongea na director hapo. Tunaongea nini sasa? Endea usikizane. Ongea. Kuja tusikizane. Hii mrudi kimsingi juu. Bwana usikasirike. Kuja tuelewane. Niambie Kenya ni unajua nimesikia ukiitwa director umekuwa director juma saa yako pika ile hapa kwanza mimi natakaga mtu kama yeye unajua mimi nilikuwa nafanya test nione mtu tunaweza fanya naye biashara unani test kwani mimi nataka mtu mgumu kama yeye sasa iko hivi unaona huyu jamaa huyo boko huyo wewe jamani aki ana akili wewe jamaa afu ni jamaa mpole sana wewe kitu nataka watu wako na roho gumu sasa iko hivi hiyo gasi unaona venye atoshana hii hiyo tuwezi shiba watu watatu labda watu wawili wewe jamaa tu mtoe kwa form si yake ni sufuria alikuja nayo si tunaweza kutumia hii mkembea ragi hata yeye akonde na huko si mlikuwa mnataka kunuka hata yeye aende sasa wewe jamaa ndio unataka tuvuruge tu kwa hii kwanza hakuli wewe jamaa si mkembe si tukiakisha moto hapa tunapika ugali moja safi ndio sasa tuende hapo tumwambie yeye sasa anafaji tuwe kwa issue tena masukuli yake si tuko na sufuria ama nikasirike si ndio hiyo sasa mimi nataka mtu mgumu kama yeye kwa hiyo umeelewana sasa kwa hivi Sasa unajua nilikuwa nimeona kama ni huyu mwenye makosa. Lakini sasa juu umekuligana wewe ni director wako. Tumeona hatuhitaji sufuria yako msi. Nini? Si naona kuja. Kuja tuongee. Unajua afadhali kuongea. Tukumweze. Hai, kuja. Sasa nakwambia kaa chini hapa. Sasa acha nikuwa pia. Kile kijamaa kinataka kutupinganisha. Juu. Ugali tunapika vizuri. Si amekuja akaongea na wewe? Alafu mimi tukaongea na yeye. Sasa nakwambia acha tumempika na mkebe. Na wewe bwana unataka kuigizwa box. Hapana, ni yana tupiganisha. Hiyo ni magonjo. Magonjo gani? Ni yeye alikuja na hiyo idea. Hebu acheni ujinga tunapika pamoja. Sawa, lakini sasa yeye ndiye anatoka kwa deal. Anatoa kiberiti aje kama wazi. Bas. Sisi tunaweza omba kiberiti. Bas, huyu nani anakujua sigara? Tumwombe kiberiti, huyu tumtoe. Ah, huyu jamaa. Ah, buda. Sasa, iko hivi. Ai bana chukuni uko nyinyi mwakawia hapa bana mimi nimeenda. Hiyo akili yako mama. Hiyo akili yako mama sasa nini hii tumeachiwa? Hiyo ni nini?